Ni aje man? Fiti. Na cheki umetulia hapa look nyingine ngori jo. Inaitwa aje manzi? Kiwezi elewa hata nikikueleza hii. Hii ni noma hii. Hii ni noma sana. Jo, naitwa Makaveli, unaitwaje? Naitwa Scoopy Comedian. Sasa mrembo. Poa. Unakaa fiti hii tena. Acha kusema sasa mrembo. Iko best. Haina noma, sio dope. Kwaje? Poa, niko kwaje. Mimi niko fiti. Mimi naitwa Makaveli. Unaitwa nani? Raider 29. 29. Unakaa msanii, kwa nini ni msanii? Sina zambia sio nakupataje kwa nini zako? Anipate YouTube Raider 29. IG Raider 29, TikTok Raider 29. Wase mwende msupport hapo hivyo. Leo hapo kwa mood ya freestyle maybe angewaonjesha, lakini nataka tuende kwa topic ya leo. Nauliza wase opinion zao kuhusu Tanzania. Unajua country ni to Tanzania? Unajua? So ni nini unajua kuhusu TV? Opinion like unaichukua, unakuanga na perspective gani kuhusu TV? Kiswahili yao ni poa. English yao si poa. Hiyo tunajua, kila mtu anajua. Kuna wenye bado wanajua nini? Wachache. Nini ingine? Wasanii wao wako poa. Wasanii wa TV? Wewe ni fan wao? Sana. Hebu niambie wasanii watano. Wangu, wanya napenda? Watano tu. J Melody, Diamond, Zuchu, D Voice na Nandi. Hao peke yake. Upendi Konde Boy? Okay. Kotisa, okay. Apart from muziki yao, like Kiswahili. Na Kiswahili. Hakuna kitu kingine unawajua kuhusu? Najua wanakuanga na beef na Kenya. Kila saa. Wa Tanzania mtatuambia hapo kwa comment section kama mko na beef na Kenya. Na wanapenda prezo wao sana. Hata sisi tunapenda wetu. Wa Kenya. Ambeni wenu. Hiyo ni uongo. Manze, hizo ndo like hizo ndo opinion zako kuhusu TV. Thanks for your time. Wase mmesikia akisema yeye ni msanii Raider 29. Mwendeni hapo YouTube msupport. Huko kwa hizo ni social media ndo zingine. Bado. Asante. Ni aje bro? Poa poa. Naitwa Makaveli, unaitwa nani ji? Naitwa Dima. Dima. Manze, naona mmetulia hapa hivi. Bana manze. Na maboyzi wako. Sasa mimi nilikuwa nauliza aje, mnajua TZ? Bana tunajua TZ 255, si ndio? Kweli. Unajua mpaka code yao jo? Manze, jo ni mane iba hapa hivi. Yaani noma. Okay, ni vitu gani unachukulia ngaje TZ? TZ manze. Manze TZ. Kwa kwanza TZ wako manyu siba sana, wako nyuma manze. Kilinganisha na Kenya, TZ wako nyuma manze. Kiaje. Wako nyuma vitu mingi sana. Kama nini, vitu mbili za wako nyuma ya Kenya. Wewe unaona hadi juzi Olympics hawajatoka na medal. Hata yoyote. Hata bronze manze. Manze, unaona tu vitu kama tu hizo, unaona tu yenye inji. Hakuna penye wanaweza kambele. Ni noma. Bala, kitu ingine manze, ase wabongangi ngoso. Ngoso yani, yani English yani. Kuzia zuena. Bana. Kitu ingine, zuena joo alisema tia hizi date Kenyan men. Aje. Iyo kitu kipuli kugomba. Ilitubo sana manze. Lakini alisema pole manze. Alipologize. Kama aliapologize ni pity bad. Afai kusema kitu kama. Sisi hatukuwa tumeongea kuhusu mwanzo. Afai kusema kitika yo. Kwa. Ni mama yo story ya Zuena, sikuwa nimeisikia. Haupo umeisikia? Sikuwa nimeisikia. Bana, tuchomea hivi tunashangara da yake. Ni mama. Bana, aje. Ngori, ambeni mademu wa TZ. Mademu wa TZ. Tumoja ni Kenyan man hapa hivi. Sindo the baddest. Sindo wa 60 inji manze. Ani East Africa nzima. Sindo Africa, we East Africa. Ate Africa manze. Ani. Sindo tunatesa, sindo wale wasesi, unajua tu. Kabisa. Bana, jo manze, wakujie sisi Kenyan men, tuafundisha kizungu, unajua kwa katia na kizungu, hatuchekeshi, unajua tu. Kweli. Bana, jo. Acha tusikie kwa huu ninja wako, jo. Inakuaje bro? Best. Unaweza kuchapia jina hapo hivyo? Naitwa Ravo. Ravo? Ravo, kwa hii story tunaongelelea hapa ya TZ, ni opinions gani unakwanga nazo za TZ? TZ, at first tuseme, ni nchi bado poa, iko best. Wala hata tuanza hapo hiyo side ya madem kwanza.
Makona madem best. Lakini manze tunaangalia test tunataka. Unaona? Yes, haga iko lakini manze tunataka pia hapa juu kwa bado best, unaona? Sasa unataka. Na ukiangalia unapata at least uwezi mikanisha madem wa TZ na madem wa Kenya, unaona? Tu ni mtu mmoja. Kuna ile tu vibe tunataka madem wa Kenya wanatupea wa TZ hawana, unaona? Na tunaangalia bado kila kitu. Alafu bado ukiingia kwa usanii. Si unaona saa like vitu wanaimba manzee wanaimba doba za mambo na sana sana ni mapenzi. Wapi wanakuwa hata ukiangalia manzee sina pete bana. Wanakuwa at least watu kaki na wakadinale at least wasi wananiambia kitu yenye inanihusu unaona? So at least waangalia hapo kwa usanii pia niko wametafuta test ya kila mahali si kuvitu kwa peke yao unaona? Hakuna msanii wa bonga na kubamba hivi. Bado mimi manzee mimi bongo si iko ile sana ni ile tu nasikiza kuwa promote najua pia wanataka unga unaona lakini si ile sana but pia Diamond wako sawa Harmonize wako best lakini bado hatujawa rank ile sana unaona fuck Diamond is a love songs jo atafute watu kwa kina Munga manze at least atuambie tu kitu tujue wenyewe anatujali kama vijana ama vijana manze atafute watu wasanii wako huku hivi wa Kenya manze at least ikiwa ametunice kweli kweli shukrani. Ninja, rada gani umetulia? Mimi niko fit manzuski. Tunakuitaje? Mimi naweza niita Jonix. Kila mahali. Kila mahali wapi mneti like YouTube? Kila mahali utanipata tu hivi. Kila mahali. Sasa kwa hii story uko na opinion gani kuhusu TZ? Kwanza unajua TZ? TZ si tunajua ni hapa tu hii ka country kako hapa hivi kando hivi. Wako tu down. Sina maneno mengi, wako tu down. Kiaje, wako down aje? Tuseme tu kila kitu. Kila kitu kabisa. Sasa hapo tu kwa mziki ndo sasa tunaweza sema pia. Waangalie wajue pia wako na brand yao, aache kukopi sana. Wanakopi sana manzi. Wanakopi sana? Wanakopi sana. Kani kukopi? Wanakopi. But kuna wenye wanadu shit yao fiti, kuna watu wenye nang'ang'ana but sasa most of them ni ile. Sisi shakuwa mambo mengi. Hawapigi mziki. Una favorite wako uko TZ? Maybe marapa lakini zi masinga. Marapa tu. Marapa kuna marapa kadhaa. TZ kuna marapa. Buda. Kama nani? Okay. Wako lakini si hiyo sana unaona si marapa Kenya nao kani rap Afrika ndio tunasema sana manzi at least Afrika yote kani rap Kenya chamada na unajua hizi mziki ni rap songs zinahitana kwa sababu hizi singi ninahitana kwa sababu ni kitu so obvious so mtoto hadi ataelewa na ndo maana unasikia wanabonga sana tu wakujuku tuliko kimziki. Ni venye wanaimba vitu obvious. Zenye kila mtu ana dharila. Lakini expect tu Cardinali asikizwe na Diamond mwenyewe aelewi kizungu, atasikiza oji saa ngapi? Ati Diamond anaongea na kizungu? Lini umesikia Diamond na Jason Derulo pana second in the morning, man. Second in the morning. Right? Second in the morning. Waangalie sana bana. Waangalie. As long as wanabonga match. Wanafaa pia wacheki. Hawaizi fananishwa na sisi. Ngumu. Kenya in terms of intelligence Africa mzima. Nadhani tu ni maybe South Africa tu anaweza tuambia shit. Hao wengine wako down TZ hakuna shit. Wako tu down ngangane. Manze thanks jo kwa opinion zenu man. Though there is a peaceful country. Hatuna hate. Ni opinion tu. Hatuna hate, ni maoni tu, tunaongea tu, tunajionga. Kweli, kweli. That is the best thing about them. Lakini ni bado tunawaambia ukweli, so ni ati. Hizo vitu zingine wacheki. Kwanza kuongelea usanii. TZ, first of all, wana hit sana juu ya population. Kitu ingine wanaimba vitu so obvious. Hakuna kitu ingine. Kenya, tunaimba kitu yenye imeasikizwa majuu. Sangu unasema content ya awase kusikizwa majuu ni noma juu ya language. Ni noma, awase wana hit East Africa tu. They are just wana hit East Africa because of Kiswahili. Sisi tunawasikiza. Imagine sisi tuko na hadi nguvu tunaelewa hadi Kiswahili yao na wao. Hadi hao wazungu wao kuja Kenya. Hadi hao wazungu wao kuja Kenya ni nini wanasemanga? Hakuna matata. Alafu sasa uniambie mtu anajua tu hakuna matata ataelewa chenye Diamond amesema. Amemba wimbo mzima.
haiwezi manze. Waangalie. Hata hii songo amemana lugha zingine kwa masaba zingine. Shukrani manze. Nashukuru sana jo. Aina wagote, pia wagote. Waambie pia wa subscribe kwa hii channel bana. Waambie kako na ngori pia wa bangi. Eh manze, wa like. Kako na ngori wa bonge. Na wa subscribe jo manze. Eh manze. Ya manze. Sabu? Subscribe. Subscribe. Awajuk sema hiyo. Nashukuru sana maji. Yeah man, peace out. Hello, ni aje? Poa. Tunakuita aje? Mimi naitwa Daisy. Daisy? Eh. Eh, na cheki hapo ulikuwa job kiasi? Eh, niko akisikitaka. Eh. So nilikuwa na nini flani hapo, unajua TZ? Eh, najua TZ. Ni nini unajua kuhusu wase wa TZ? Ni mafala. Na nini, ni mafala za nini? Currency yao iko chini. Ni washamba, hata wajui kingoso kitu ya kwanza. Kingoso ni nini unajua pia unapowaambie? Kingoso ni kizungu. Oh, ah. Na hiyo kama hiyo ni ya kwa wajui kizungu sana nimepata na watu wengi. Mbona mnasema wajui kizungu? Ni mafala kila kitu. Imagine hao tu geography wana. Eh? Geography wanasoma na Kiswahili. Eh. Mathematics Kiswahili. Eh. Hata kuna English kwa kweli. Juu maybe watasema kwa comment section. Hebu waulize alafu taniambia. Mimi hapa si yuko, mimi hata na Diamond atu yuko. Ah, upendi mziki ya TZ? Napenda lakini atu yuko. Ah, sawa, asante. Oh, oh, hii ni outfit ya job? Hii ni outfit ya kazi. Mhm. Yeah. Eh, una doing nini? Maybe wasee anaweza kusupport pale, unaweza chapia, unajitaje? Ah, ukichapo tu na mzee wako kama wewe ni bibi. Mhm. Usikae na stress nikiwa sad tu sikupi comedian kuja hapo tu burundike pamoja. Bas. Eh, sasa ukiwa na stress zako, badala ya kwenda kuvuta vitu zingine wewe kuja mahali niko tu. Unamchekesha tu. Unakuchekesha vibaya sana. Eh, na cheki pia umetulia hapo hivi na morio wako. Unaweza ambia wase jina hapo maybe. Mimi ni MC Brayo. Uh-huh. Ukitaka unaweza nipata pale Facebook. Uh-huh. Kama Brian Zio ki MC Brayo. Uh-huh. Pale TikTok unaweza nipata MC Brayo. Uh-huh. Pia mimi ni mtangazaji. Eh. Manzie tunapiga tu pale, tunapiga kisho ya rumba. Kweli kweli. Rumba ndio kusema na rumba inachezwa na wasee wenye pesa. Kweli kweli. So mimi ni MC, ukiwa na event unaweza tu niita, birthday two parties. Mhm. Unaweza tu niita. Tunachapa kitu inachemuka. Wazi. Yeah. Sasa? Yeah. Nilikuwa naulizaje, mnajua country inaitwa Tanzania? TZ. Eh. Ule kwa Diamond. Bas, huko sasa. Ni vitu gani unajua kuhusu Tanzania hivi maybe? Tanzania ni ya wasanii. Manzi Tanzania. I wish kani gezaliwa Tanzania tu. Yeah. Ungekuwa tu msanii. Na bado siwezi kataa. Uh-huh. Ni msanii. Yeah. Yeah. Una du msanii pia? Pia mimi ni msanii but sijakuwa bado msanii. Naona ni kama unatudanganya. Mimi ni msanii. TZ iko wapi? Ah. Siko Burundi. Ah, iko Burundi. Iko West Africa. TZ bana. Iko West Africa. Hizi umeanza sasa ni story gani sasa? Wewe ujui TZ maliko wewe. Eti TZ? Eh. Si nimekuambia kwa Zimbabwe? Si ni Tina Z. Tina Z? Eh. Ah, hiyo ni fiti bado. Eh. Haya, yeah. Sasa hebu acha niulize huyu kijana swali moja. Mm-hmm. Which was the first president of TZ? Alikuwa anaitwa Museveni. Mama Karua. Sijio nakwambia ujui mambo about. Sijio maana nakwambia ujui mambo. Nakwambia. Hapana, alikuwa Museveni. Na vice president alikuwa. Madam Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza hapo umegonga deep. Haya, sawa. Yeah. Sasa yeah. Enyewe umetuonyesha kazi yenu ni real. Mm-hmm. So apart from usanii, ni kitu kingine gani unajua kuhusu TZ? TZ? Mm-hmm. TZ tuseme za imedevelop tu sana. Mm-hmm. In trading. Yeah. Yeah. Na mwingine unajua about TZ? Mm. Tukiwa hapa, iko 90 degrees southeast from where we are standing. Eh? Ama sitting. Iko sisi. Sasa hiyo ndiyo ingine najua. Ah, iko degrees gapi? 90 degrees southwest from where we are. Southwest to East Africa. Ni kama mnajua sana kuhusu TZ. Kuna kitu kingine maybe inaweza kuwa imebaki kuwahusu. Ah, sisi. Mm-hmm. Sisi pale TZ. Tuanze turudi acha TZ. TZ ni kwa kitunguu. Unakuanga kitunguu. Yaani kwa kizungu inaitwanga aje? Si ni tomatoes kitunguu ama ndio inaitwa hiyo mingi, si ndio? Inaitwa potatoes. Ni potatoes. Eh, yeah. By the way ilikuwa. Ilikuwa in the point. Inaitwa potatoes. Oh.
lizoma kitambo in 18 centuries. Mimi nilikuwa 19 BC. 19 BC? Kama mimi nilikuwa huko 19 DC. Oh, DC? Sawa. Kama DO tu. Wacha ikuwe CEO. Manze wa seni meshukuru. Mafans mmeona ani makomedia na wanaweza watolea stress vibaya. Mwingi hapo mwa support bana jo. Mavijana pia watoke kwa block. Wakiona event wasisahau. Huu ni ule MC. MC. 1, 2, mic check in. Kweli, kweli. Unaweza fanya majambals. Shukran manze. Sawa. Nashukuru sana jo. Niaje man. Fiti bro. Nacheki hapo kwa biz. Lakini nilikuwa na dai. Mashini. Mafaa. Mimi ni kwa makadeli mtu nani? Mimi naitwa William. Ni Snivo. Ushisikia kantri ni Tanzania? Tanzania nasikia manze, amse. Nasikianga saa zingine kuna wasanii. So nasikianga hivyo tu. Kuna vitu gani zenye unapenda kusikia na zenye upendi na zenye unawajua kuwahusu? Si lazima kuwa unakupenda pia. Kitu TZ yenye najua maana najua ni watu ni wazee upendanga upendanga kudate sana. Watanzania wanapenda kudate mbaya. Wanapenda vitu za mapenzi, love. I'm saying kingine kingine najua ingine huko ni kuhusu ma music ni venye sikizanga lakini nasikianga waki bongo. Kuna wasanii wewe ni fani wa wasanii wa bongo? Mimi si lakini nasikianga wakiongea wakiimba vizuri lakini sikizangi ngoma zao sana. Juu mimi nimezaliwa majuu. Nasikizanga za majuu majuu watu kama vitu Majuu, New York, Kentucky huko, Michigan, I'm saying. Mambo kaa hayo ndio nasikizanga, lakini TZ nawasikianga saa zingine, lakini si sana. Mbona ukakuja Kenya badala ya kwenda TZ? Kuna hizo ni countries zile ulikuwa na like option ya kukuja East Africa, right? Mimi? Yeah. Mbona ukachoose Kenya over TZ, Uganda maybe? Mimi nimekaa Kenya juu mamangu, mamanga na nini, nimewacha huko, nimewacha maju. So ni ile ku turisti yani, nakuja kutembea, so kufika huko nikaoa. I'm saying, sahi nimeishi huko kidogo. Nimeishi huko, nacheki pia uko busy, unaweza chapia wazee. Haizi chapia wazee, mali iko. Mali ni genze jo. Huko mneti maybe kama unaweza wauzia kwa social media inakuanga fit. Naweza wauzia man saa zingine, lakini sahi ni kunoma, pesa hakuna. I'm saying. Yo ni Adeni? Yeah, uko fiti bro. Nachapia jina hapa hivi alafu nikupeleke na rada. Pale hivyo mimi naitwa KB, YouTube ni 2bit, nikuwa msanii pia. Bana hapa hivi, nilikuwa nauliza wasee, wewe opinion yako ukisikia TZ ni nini na kujanga kwa mind? TZ ile inchi? Hiyo inchi jai ni nice. Lakini saa kitu iko nini, hiyo inchi ujikompea sana na sisi. Na jai ni bamba. Nini ukubona wako? Huko tu maduanzi bro. Siko ubaya lakini upenda kujikompea sana. Opinion tu yako tu. Hiyo inakubomba kujikompea na sisi. Afa kujikompea bro. Other than that wako sawa lakini kujikompea noma. Wakati hiyo riba. Wakati hiyo riba bro. Shukran jo. Kimoja. Pia nacheki hapa kuna ninja mwingine inakuaje jina? Vidi chaji. Labda unaweza kutapia jina. Jina mimi nitanga kama Mr. Kiral sama Mandrila Alpha. Jo. Bana bade mwiku wa rapa. Bana. Naweza kuchapia maybe nini ando zako za mneti maybe wasewa kupata madoba zako. So wasewa kidei kupata madoba zangu hapa mneti. Na mcheki kweli weni msani. Na mcheki bana. Bado nivalo bado mefikate sija shika mabling bado na cheki. Lakini sawa kama wasewa kidei kuingia hapa mneti. Bado naweza ingia hapa kwanza kwa YouTube wapika kwa subscribe hapo. Suko group bado yaani na cheki. Mimi nafanya ngazo music ni wasanii wengi na cheki. Bado kuna wadau wangu bado wanajitanga shambudrila. Bado na mafijana wangu bado na haraka sana kwa mangoma zao. Bado kuna wase bado wengi hapo hivi wanajitanga na LCB bado. Aona maboys wangu bado na cheki. Bado kuna ile yangu personal bado wanajitanga. Ukiingia hapa kwa YouTube ni Kin Alpha. Alpha. Mambo boy hapo kicheza kwa mambo ni wa
wase mwingie mcheki alfa hapo kialfaaasaaasisukatisafi bana ama kutoa kichaki tu anacheza na ndio bana radakiana inaweza sana alafu atulalishi lakini bado akikaa ufala nawadinya. So nilikuwa nauliza aje opinion yako kuhusu TZ ni gani? Hapo hivyo hiyo tu moja inatoka Tanzania. Eskimi kitu ya kwanza ama boys sijiwatambua na sijitambua hivi. Niuliza kwa nini? Bado unapandaka kujikombea ni marapa lakini bado ako nje yani. Hakuna rap unamtambua tu. Hakuna rap unatambua. Sasa unapika ja rap bani kawa ni mswalisi bana je. Unapokuta jiwa kivyako na cheki. Bana sikio ni utoanguza bana. Hakuna kitu inakubamba na wao. Hakuna. Hakuna initiative mimi ni bamba tu na inakukatia mbaya. Mbaya. Wana watoto sikio wanatuangiza ngazi maji bana tuko tu hapa radakia tu bana. Ndio. Madoanze ya lita. Shukran man. Ina mambo chui. Bazi ya. Anajeni wa si? Opua. Nito Makaveli mneza. Kama mwezi mind kuniambia jina. Nito nani msupa? Nito Tess. Nito Tess. Sasa Tess. Unajua country nito Tanzania? Naijua. Naijua? Nini unajua like vitu gani ukisikia? Ukisikia TZ nini ukamkwa mind yako? Tumot, buni ambia tatu. Tatu. Sa labda ja nifikirie. Kufikirie? Acha kwanza nimuulize ukifikirie. Yani aje bro? Poa. Tunakuita nani? Nitwa Deno. Deno? Nitwa Deno. Sasa, unajua country nitwa TZ? Najua country nitwa TZ. Nini vitu gani? Unajua like ukisikia, msia amesema TZ. Nini ukamkwa mind, unajua? Iyo ikitolewa pia TZ ya kuna. Kitu moja najua na TZ, mambo na language unatumia Kiswahili. Kitu ya pili, tuna export kitunguu kutoka TZ inakuja Kenya. Hiyo bado tunafanya. Also wako fiti agriculture nini? Wako fiti agriculture tena kwa movie zao, wanatoa hizi Swahili movies. Mostly zinatoka huko. Unapenda unasikizanga sana nini Swahili movies? Nasikizanga sana Swahili movies. Ni actor mgani favorite wako? Favorite wangu ni Steve Kanumba. Kanumba? Kanumba. Movie zake nazipenda. Naziwatch, nasikia tu niko sawa, nikiziangalia. Alafu kuna tu bado huko Dar es Salaam pia. Hizo beach ziko tu sawa, si mbaya. Unaweza tulia huko. Si ndio? Ukiwa tu na msupa wako tu. Si ndio kama vile uko na wako hapa jo. Na msupa na unakoshai maybe labda ambie mafans wangu wa nini? Wase wenye wana watch viewers, waambie wa subscribe bana kwa channel yangu. Subscribe. Santeni. Ni aje wasee, hapa leo nimepatana na producer mmoja na kwanga mgenja, acha tuambie jina yake. Alafu tuingie kwa topic manze wa dawa. Ni aje bro? Poa. Manze unaweza wacha pia jina. Hapo hivyo. Ni Alkatite Beats. Alkatite. Yeah. Hapo hivi manze nilikuwa nauliza ka unajua TZ? TZ najua. Unajua? Yeah. Ni vitu gani unajua kuhusu TZ? Ukisikia hivi unajua? Hizo na TZ zinakuanga zimeendana mbaka. TZ kwanza Kiswahili wako sawa. Kuongea Kiswahili alafu Bongo Music. Yeah, wako fiti. Kuna wasanii jueni producer, kuna wasanii unaweza taka kufanya kazi na watu TZ maybe. Wasanii ni wengi wenye nataka nifanya nao job hapo. Wengi sana. Kweli. Apart from muziki yao Kiswahili, nini ingine unajua kuhusu wa TZ? Hizo tu. Man, shukran jo. Nimeshukuru sana kupata time yako buda. Thank you. Ni aje bro? Poa. Tunakuita nani? Mimi naitwa Calvin Khalif. Nani? Calvin Khalif. Sasa hapa hivi nilikuwa na swali ya unajua TZ? Unajua TZ? Ni vitu gani ukisikia like ukisikia TZ nini ukamka mind? TZ ni wanyonge. Kiaje? Wako down. Wako chini. Kila kitu. Hata mapieti iko juu. Okay. Ni vitu gani unajua, ni vitu gani unapenda kuhusu wa TZ? TZ? Vile hao mademu ujipa haraka. Umeshe interact na mademu wa TZ ukajua wanajipa haraka? Wacha hata kuinteract, tusha wakula. Okay, so ni vitu gani basi upende ku... Iyo ndo kitu ya peke yake unapenda kuhusu TZ? Iyo peke yake? Na ni vitu gani zenye upende kuhusu?
TZ, maboi wao si maboi. Au ni wamama, wavae madera wote. Nini nafanya unasema ni wamama? Ai, kwani hujajionea? Eh, yeah, like usinajua mimi naweza kuwa na kitu different kwa mind. Labda utupe nini yako pia. Aya, unajua nini? Matizetu tu ni mdomo tu kwa internet, lakini kwa action wa yuko, kwa kiondo wa yuko. Wadangi. Eh. Hiyo ndio inakubotana na wao. Aya, mbaya sana. Sawa. Asante kwa opinion yako. Poa.